10 kutuzi Raila Odinga na kuongea mbaya. Saa hii sisi wajaluo na waluya hata tumeanza kunaona juu hakuna tiaga zinapiga sisi. Unaona sisi bora unalipa nyumba, bora uko na mwanamke wako hapo mrembo brown, sisi hatuna shida. Nyinyi ndio mnatafundanga pesa ni kama mtaka kupeleka transfer binguni. So nyinyi zaidi ndio biashara yenu Ruto anaharibu. Kuna biashara ya wajaluo anaharibu. Nyinyi ndio biashara yenu anaharibu. So my friend, nyinyi tokeni. Na mimi naambia Ndindi Nyoro, omba Mungu mimi si MP. Naomba Mungu mimi si senator. But najua kuwezo ya Mwenyezi Mungu in 2027 nitakuwa kwa hiyo National Assembly ama nitakuwa Senate. Tutapatana. Hiyo mambo mnasema na mnafikiria ya kwamba 2032 wakinosoro bado na kudanganya eti after Ruto 10 years, sijui Gashagwa 10 years, alafu nyinyi mchukue mpate 2032. Mjue hiyo 2032 gauchi zingine atakuwa anatafuta governor wa nchi hii. Na tutakuwa na candidate ya president, sijui kama ni Lekina, hatujui kama ni Winnie Odinga, hatujui kama ni nani. Na mimi kandidati yangu hata Rigi, wafadhali Kenya ichomeke, kila mtu ashepewe shaya yake. Raila Odinga ndio amependa hii inchi, that's why mnarudi inchi vile mnataka. Raila Odinga anapenda hii inchi, lakini naambia baba, raundi hata wewe pia chukia inchi kidogo. Wachana na wao watu. Baba unda ODM, wachana na watu waumie ndio wajue, kwa sababu baba Raila Odinga, Yesu Kristo alipigwa tu mara moja tu, hajawahi rudi. Wewe umepigwa, umeteswa, umetusiwa karibu 59 years. Wajaluo na wasupporters wa Odinga wakipigania nchi hii. Baba nyamaza vile Yesu Kristo, watu wanaomba arudi ajaye rudi. Wewe pia kaa mpaka 2027, hao watu wapate akili, wapate viongozi wazuri. Mambo ingine, niliona wengine wakiwekelea Uhuru Mwigai Kenyatta eti Uhuru ndiye ana fund maandamano. My friend, mimi na hesabu yangu ndogo. Hesabu yangu ndogo. Mimi nauliza kama hao watu walikuwa wanataka Raila Odinga kuwa president. Awange suhia nani kusimama president? Awange suhia Jimmy Wanjigi kusimama president? Awange suhia Mwangi wa Ria kusimama president? Kwa sababu vile mnajua ni kwanza kitu ya kwanza ni asanteni sana wana online media ama wanahabari kwa kukuja. Kitu ya kwanza, mimi naitwa Ghetto President Gaucho. Nilikuwa nimenyamaza kidogo kwa sababu hata football inakuanga na kupumzika. Lakini juzi baba amesema ya kwamba tunaweza rudi, na unajua kitu baba yote baba akisema kitu, hiyo ni rule of law. Hiyo ni sheria. Baba akisema ni kesha. So vile baba alisema baada ya rutea hajatoa order. Lakini nataka kuweka clear leo. Wale watu wote ambao wanajaribu kupinga kitu yote baba amesema, wewe ujijui. Naambia wanabunge Kenya mzima ya kwamba saa hii muanze kujiprepare, kwa sababu baba alisema ni kama tuanza ligi ya maandamano hapa karibuni. So nyinyi muanze kujiprepare. Mtu yote ambaye anapinga kitu baba amesema, huyo sio mtu wa Raila Odinga. Wewe ni wajaluo naita huyo ni mtoto wa Kimirwa. Ule mtoto amekuja, mtu amekuja nayo. Baba akisema kitu amesema. Na mimi nasema na naambia baba wetu Raila Odinga ya kwamba baba hatuwezi pinga kitu ambacho baba amesema. But baba, mimi kama kijana yako mdogo, kama last born yako, iko kitu ambacho nataka kusema ya kwamba baba, watu wa Mount Kenya wamekuchukua vibaya. Wanasemanga hao ndio wanazaa viongozi. Hao ndio bado wanawekanga viongozi. Kwa nini wakishaweka wanataka sisi wajaluo, wakamba, Kisi na tribes zingine waluya wasaidia au kutoa kama ni mbaya. Vile wanasemanga wanajua kuzaa viongozi na wanajua kuweka viongozi, ni wakati yao pia wakuwe watu wa kwanza kukuja kusaidia watu kutoa huyo Ruto, kwa sababu hao ndio waliweka Ruto. So baba, mtu asisema ya kwamba ATO baba akuwapi kuja kutokoa. Baba, uliokoa hao watu 2002 ukiwasembia kibaki tosha, wakakuja wakakubaka majina, wakakuita wewe ni muganga, wakakuita wewe ni kehe, wakakuita mtu wa mchawi, wakasema wewe ni mtu wa standawili. Leo kwa nini unataka wewe mtu wa standawili ukuje wapige standawili wa kutoa William Ruto? Mimi nasema kama kijana wako mdogo baba, we are ready to face William Ruto, lakini lazima pia tuambie watu wa Mount Kenya ukweli ya kwamba hii inchi yao ndio wameweka kwa shimo. Hii inchi waliweka kwa shimo in 1979-76 when Oginga Odinga alisema ya kwamba Kenyatta alitoa Kenyatta jela na akapeka Kenyatta in 1976. Moya Oginga nani wao watakina Njonjo wakakataa kupea Oginga Odinga kiti, wakasema wanataka Moi. Moi alidili na hii inchi for 24 years viujinga. Walikataa Kenyatta Oginga Odinga ambaye alitoa nini? Wakadharau Waluya, wakadharau Wajaluo, wakadharau watu wa Mombasa.
Leo tena wewe ukakuja ukasema ya kwamba Kibaki tosa in 2002. Wakakuja wakakupaka matopa. Saa hii tena wanakuja saa hii eti sisi eti baba toke kuja utuandamania. Mimi nasema baba tutaenda vile unataka na vile baba umesema ni rule. Lakini the same time lazima tuambie watu wa Mount Kenya kweli ya kwamba si nyinyi ndio mnaganga viongozi. Nyinyi ndio mnazaa viongozi. Sasa zaani watu wa kutoa kiongozi huyu William Ruto nje. Mambo ya pili. Niliona William Ruto ukitusi judiciary. Ukisema majajes ni wajinga. Majajes wamenunuliwa. Inamaanisha ulilala na hao na uliwao wenyewe walikuweka kuongozi kama Wakenya wataki. Leo ulifanyia hao corruption unafikiri kila mtu ananunua hao majajes. Mimi nakuambia William Ruto. Ulisema former president alikuwa anatumia judiciary vibaya na judges vibaya. Leo wewe kwa nini una threaten judges ambao wakikataa ya kwamba mambo ya nyumba hii mambo ya tenda ya manyumba nini haikufuata sheria. Kwa nini wewe unataka kuongoza hii kitu ni kama unaongoza nyumba yako? My friend, Kenya sio kwako William Ruto. Kenya ni ya Kenya ya watu wote. So my friend, wacha kuthreaten judges. Na mimi naambia judges pia. Nyinyi juzi hapa Martha Koome mlidanganywa kwamba mtaongezwa salary. Mapolisi mlidanganywa kwamba mtaongezwa pesa. Mliongezwa 1000 na hiyo 1000 Ruto akakata. So my friend, sisi tutarudi kwa barabara kama baba atasema. Lakini nyinyi pia mjue tunawapigania. Lakini kabla tuwapigania, tunataka watu wa Rift Valley watoke. Tunataka hii barabara ya Thika Road. Mali wanasemanga ni uchawi si wa uganga. Watoke nje na hiyo maombi yao wakuje kuna sisi tuwasaidie na uchawi kutoa William Ruto kwa uongozi. Mambo ingine. Baba William Ruto na baba Raila Odinga. Niliona takataka mwingine anatoka huko anaitwa Dindi Nyoro. Ule mbunge wa Kiaru ambayo mimi mwenyewe naenda kusimama naye huko ni mtowe. Anasema ya kwamba itanarosema Raila Odinga eti anakuja anatisha maandamano eti hawatakubali. My friend Dindi Nyoro. Mumechukua uongozi central hawachagui watu wa Mount Kenya. Hawachagui viongozi kwa sababu ya sera. Sera kukitaka kupita Mount Kenya lazima ujue ya kutusi Raila Odinga, kuita Raila Odinga muganga, kuita Raila Odinga mchawi ndio uchaguliwe. My friend watu wa Mount Kenya, siku mtakuja kujua ya kwamba mnafaa mchague watu ambao wako na nia leadership. Si eti mtu akiamka asubuhi ni kutusi Raila Odinga na Wajaluo na supporters wa Odinga. Hiyo ndio siku Kenya hii itaendelea mbele. Lakini kama mna maintain kutusi Raila Odinga na kuongea mbaya saa hii sisi Wajaluo na Waluo